ukijiona sasa tayari umejipanga kuwa mume wa mtu, unaweza kumkea mke, utanifuata nyumbani kwetu. Mke wangu, kwa nini unakuwa hivi mke wangu? Lakini kwa nini unakuwa hivi? Wewe mtu gani kila siku uelewe? Tunagombana kila siku kitu kimoja. Una nini? Nikwanza sijui kama atayamudu maisha ya nyumbani kwetu. Kwa nyumba hii anayotoka. Hii. Lakini Lameki ni mtu mzima. Anajua ni jinsi gani ya kukaa na huyo binti. Kwa hiyo tumpe uhuru wake yeye mwenyewe angalie ni jinsi gani ambavyo anaweza kuishi naye. Anachotaka kukifanya, akifanya yeye mwenyewe. Ulipofika kazini ukanisahau kabisa na simu ukaamua kuzima, ukaamua kurudi saa 6:30 usiku. Mume wa mtu. Sure ni. Niko sure. Kuchoka kila siku. Nazo zinazidi kusogea. Muda umepitiliza mume wangu. Haikufuma. Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.